waxa maalintii ciidda Gaarisa ka dhacay arrin taariikhi ah oo markii ugu horeysay qof ganacsada ah uu jecleysto inuu ka farxiyo dhalinyarada Gaarisa. Madaxa shirkadda Saafi Cleaning Company Axmed Saafi ayaa dhalinta u qabtay koobka finalka ciidda oo ay jilbaha isku aasteen labada koox ee Sheikh Stars iyo Sambul FC oo ay guusha laba eber ku raacday kooxda Sambul FC. Waxaa goobjoog ahaa waaxda kubadda ciyaaraha KFF wasiirka ka socday countiga Gaarisa, mudanayaasha aqalka baarlamaanka Gaarisa, madax iyo marti sharaf kale oo horkacayo xildhibaanka degmada Township Mudane Major Deeqow. Si kastaba, waxaa goobta garoonka abaalmarinno kala duwan lagu guddoonsiiyey dhalinta kooxaha kubadda cagta Gaarisa, halkaas oo mudanaha Gaarisa Township uu guddoonsiiyey koobka kooxda guuleysatay. Madaxda iyo marti sharafta kale ayaa aad u ammaanay Axmed Saafi inuu garto dhalintana wax u qabto maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo u dhashay deegaanka. Abdi CEO wa Saafi, kwa yale ambaye ameifanya miaka 60 since independent, this is the first time local businessman amewahi kusponsor tournament. Hakuna mwingine amewahi kufanya. Ya pili, he will be also the first businessman kusponsor training ya coaches na rivari tarehe 15 mwezi huu, kitu ambayo serikali wameshindwa kufanya. Tunashukuru sana Ahmed, mtoto wa Gaarisa. Watu wengine wanafikiri ametoka Nairobi. Ahmed mtoto wa Gaarisa. Ahmed nilikuwa najua akiwa mdogo, tumefanya naye kazi wakati watu wa Gaarisa walikuwa naoga na maji showers. Ahmed was the revenue officer Gawasco, na ndio nani alipotoka akaenda ngambo akasoma akaja akafanya biashara. That is an example ambaye inatakana tuifuate, sio kwenda kuombaomba. Kwa hivyo tunakushukuru Saafi, na tungeomba watu wa Gaarisa, kwa sababu uchafu imezidi na tuko na Saafi Company. Kwa nini? Ni pesa kidogo, hatuwezi kila nyumba lipe pesa, chafu ichukuliwe, tauni yetu iwe safi? Sio ni kitu muhimu? Na ni kijana yetu, vijana wa sports, nataka mkitoka hapa kila mtu aende nyumbani aambie baba na mama kuna company ambaye inaokota chafu. Badala ya kutupa kwa barabara, tunataka Saafi ifanye Gaarisa safi. Tumekubaliana? Kwa hayo machache, kwa sababu muda ya kuongea ni chache, nitaita sponsor mwenyewe aje asalimie nyinyi, muone sura yake. Wengine wanaona mtu anametameta hapo, wanasema ai, hii mtu ni mtu wapi? Ni mtu amepigwa na jua Gaarisa, amekulia hapa kwa hii uwanja. Karibu Ahmed. Asante sana German. Mheshimiwa Chief Guest Honorable Major Deeqow, MB Township, County Commissioner, Waziri Maji, Waziri wa Trade, my friend Suleiman, Mheshimiwa Odawa MCA Dertu, Mheshimiwa Labasiga Ahmed Sheikh, my best friend, all protocol of observe. Assalamu alaikum. Yangu haitakuwa mengi. Mimi ni mashukuru sana hawa team wa Sheikh Stars na Sambul. Mulituonesha mbira mzuri ambaye haina juki, na mutaendelea hivyo inshallah ta'ala, na sisi tutaendelea kwa support. Mheshimiwa Chief Guest, karibu sana, na tumeshukuru sana kufika hapa, na pia all leaders ambaye wako hapa. Yangu itakuwa fupi, ni kuwashukuru tu, lakini nitawaambia timu wa kutoka Gaarisa, hata nyinyi mtubatie promotion, yani mtubatie motivation ili tuwa support. Tukiona vijana wa kutoka Gaarisa wakijesea huko Harambee Stars, si tutaendelea kuwa support? Si ndio? Sasa nyinyi ndio inatakana mkuwe professional, na mpira ni kitu nzuri sana. Badali ya kufuta bangi ama sigara ama nini, wewe sasa as a professional footballer ujipange ili ndo ukue next 1 year or 2 years or 3 years utakuwa unajesea huko Harambee Stars. So kwa hayo machache, thank you so much bana chairman, nimeshukuru sana. Our chief guest honorable Mheshimiwa Deeqow Barrow,
our county commissioner Muhammad Ramadan, my colleague, the CECM in charge of water, my friend from Labasigale, the CEO of Safi Company, FKF officials led by Salad. Assalamu alaikum. I have two points to make. One is to thank Safi Cleaning Company for giving this opportunity to our people. Number one, Safi, we really appreciate for funding this activity, and I hope next financial year also you will budget for it. And I'm sure this financial year you will never budget. We just have the request from your office. Number two, there are several requests we made to several institutions. Some of them are intending to also fund some activities, not necessarily sport activities, but rather activities such as border sheds. Therefore, Safi, we say thank you so much on behalf of the county government of Garissa, on behalf of the Minister of Trade, of which we submitted a request to your office as far as supporting and funding various activities is concerned. Thank you so much. Sasa nitamuita county commissioner yetu aje apeane speech yake, alafu amuite mgeni wa leo. Asante sana chairman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Major Deco, the area member of parliament, the CECs for trade and water, all protocol observed. Jina langu naitwa Mohamed Ramadan, as Alia said. Mimi na maneno mawili matatu. Nataka kusema kwamba Garissa as a county has a lot of potential in all fields, in all areas. In sports, in industrialization, in urban development. But we need to come together to make the Garissa safe, first of all, in order to be able to attract investors, in order to make the investors who are current hapa wa feel comfortable kuekeza pesa zao. Alkadhalika, hakuna competition ya mihadarati. Mimi natoka pwani ya Kwale na najua jinamizi la mihadarati jinsi ambavyo limetusumbua kwa muda mrefu sana, hadi tukabidi tufikie kutumia dawa inaitwa methadone ndio tuweze ku rehabilitate very many youth ambao tayari walikuwa wameharibikiwa na maisha. Kwa hivyo tukiambiwa tusikie na tuache kile ambacho ni chochote ambacho ni kileo. The extent to which tume abuse hasa hizi psychotropic drugs ziko na effect kubwa hata kwa vizazi ambavyo tunavizaa, to avoid as much as possible ili kuweza kujenga jamii ambayo ina mwelekeo wa mbele. Lazima nashukuru sana kwa kunikaribisha na nimeona mchezo mzuri, isipokuwa tunahitaji vijana wawe na stamina. Mchezo ni stamina. Mimi pia nilikuwa mchezaji hapo zamani, sasa inaelekea kuzeeka. Kinyenzi hizo nilikuwa mchezaji mzuri sana wa kabumbu wa kandanda. Kwa hivyo nashukuru sana wale ambao the CEO wa Safi company kwa sponsorship hii ambayo amejishughulishia. Kwa hivyo tauni yetu ni chafu sana. Tauni yetu ya Garissa kati ya tauni chafu ambazo mimi nifanya kazi, ya kwanza kabisa ni Garissa. Na uchafu mwingi, plastic bags kwingine hata tulisahau hapa ndio zimejaa sana. Yaani hali ya hatari. Kwa hivyo tuchunge usalama, tuchunge usafi wa mji, tuwe na ushirikiano na wawekezaji, tuwe na urafiki, tushirikiane wakati wote ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana na kazi zipatikane. Kwa vijana wale ambao wamesoma, kwa sasa hivi kuna kitu kinaendelea katika mitandao kutoka Ministry of Labor inaitwa skills inventory. Kwa hivyo tunaomba vijana wote waingie katika mtandao, watafute hiyo skill inventory, waweze kuregister, na itasaidia hawa wajumbe wetu kina Major Deco ku come up with the laws na policies ambazo zitatusaidia sisi katika upande wa ajira. Alkadhalika, kuna mtandao mwingine ambao unaitwa National Employment Authority Integrated System, ambayo zile kazi zote ambazo zinapatikana ughaibuni ziko ndani ya huo mtandao. Kwa hivyo kila kijana ambaye ana skill yoyote, whether is a technical skill,
It is a soft skill. Ama it's a leadership skill ambao naona kanayo. Tafadhali log into that website, open an account and register yourself. There's a lot of support that government has so far initiated. Kwa Ministry of Immigration wameka desk ambayo ina deal solely with wale watu ambao wame apply hizo kazi. Kwa airport kuna desk pia hal kadhalika ambayo inawasaidia. Kwa hivyo ukipata kazi ugaibuni, you will be able to travel in a record time. Utapata passport kwa haraka, na at the same time utakuwa facilitated kupata visa na kila kitu ambacho unahitaji kupitia serikali. Otherwise, asanteni sana. Wacha tuchukue nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu wa heshima, Meja Deko, karibu. Tuongeze makofi. Asanteni sana. Karibu mheshimiwa. Asante sana County Commissioner, our County Commissioner Mr. Mohamed Ramadan, CACs wako hapa, CEO of Safi Cleaning Services. Watu wa Garissa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nimesahau officials ya KFF ambayo wameorganize hii mchezo. Asante sana. I'm happy, tumefurahi. Teams wa wili ambayo walicheza hapa, Bulashek na Sambul. The only way you can succeed kwa hii game ni mambo matatu. Moja ni discipline. Discipline. Stamina. Sindio? Tukiwa na discipline na stamina na to be dedicated to the game. Continuous training of this game. So ile kitu tumeona hapa was a good display of skills ambayo muko nayo. What we need again now is mambo ya discipline. Tukua focus, continuous training. Na sisi kama viongozi wenu, tutawa support kwa hii mchezo. Tunataka kuona, musikuwe heroes ya Garissa Town peke yake. Mukuwe heroes ambayo tutawenda kuwaona wakicheza for at the national level. Ile mumebaki hapa, imebaki ni kidogo tu, imebaki. Nyinyi kuungana na to play at the national level. Kwa hayo machache, najua time imefika, na maghrib ndo hiyo, sitaki kuendelea. Yale mengine ambayo county commissioner amesema ni maneno ya drugs. Drugs, mihadarati inaua generation ya watu ya Garissa. The young generation, the future leaders of this country or this county inauliwa na mambo ya drugs. Tafadhali sana, there is nothing in drugs. Do not waste your life at this young age. By na nyinyi mnajua mko na my friends, mko na family members ambayo wako kwa hiyo maneno. Tafuteni namna mnaweza kwa rehabilitate hiyo watoto. Ndio wasiendelee na mambo ya mihadarati na kuua maisha yao ya usoni. Kwa hayo machache mimi na nimesema asante sana bwana KFF, rest assured you will have my support inshallah in the future. Na tunataka kushukuru CEO wa Safi Cleaners Mr. Ahmed. As has been said, he is the first one ambaye amewahi sponsor a football match hapa Garissa Town. Hiyo ni bongesi kwako. Na wale wengine, wafanyabiashara wengine wa hii town, wasiongojea tu only elected leaders kusponsor these events. Wow, they should also come on board. Hii ni watoto wetu na tunawasaidia inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.